Kiongozi mkuu wa Iran Mojtaba Khamenei ameendelea kuvuta hisia za kimataifa baada ya kutoa ujumbe unaosisitiza ongezeko la idadi ya watu nchini humo, hatua inayotafsiriwa na baadhi ya wachambuzi kama mabadiliko ya kipaumbele kutoka msimamo mkali wa kisiasa na kijeshi kuelekea ajenda ya muda mrefu ya kuimarisha nguvu ya taifa kupitia ongezeko la watu. Katika ujumbe wake wa Mei 19 mwaka 2026, Khamenei amesema kuwa mustakabali wa Irani hautategemea silaha au nguvu za kijeshi pekee, bali pia uwezo wa taifa kuwa na kizazi kikubwa kitakachobeba uchumi, ulinzi na maendeleo ya baadaye. Tangu kuripotiwa kujeruhiwa wakati wa mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Israel yaliyomuua baba yake na aliyekuwa kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei, Mojtaba hajawahi kuonekana hadharani. Kutokuwepo kwake mbele ya kamera au kwenye mikutano mikubwa ya umma kumeibua maswali mengi kuhusu afya yake, uthabiti wa uongozi na hali halisi ya kisiasa ndani ya Iran. Hata hivyo, ujumbe wake wa maandishi unaotolewa kwa jina lake kupitia televisheni ya taifa ya Iran na akaunti rasmi za serikali umeendelea kuonyesha kuwa anajaribu kuimarisha mamlaka yake na kuelekeza taifa katika kipindi kigumu cha baada ya vita. Mwaka 2020, maafisa wa afya walitangaza kwa hospitali za kliniki za Irani zilipunguza huduma za uzazi wa mpango, ikiwemo kusitisha utoaji wa bure wa baadhi ya njia za uzazi wa mpango na kupunguza huduma za kufunga uzazi kwa wanaume. Serikali pia imekuwa ikihamasisha ndoa za mapema, kutoa msaada wa kifedha kwa wanandoa wapya, pamoja na kuweka motisha kwa familia zenye watoto wengi. Katika baadhi ya maeneo, mamlaka za Iran zimeanzisha programu maalum zinazolenga kuwasaidia wanandoa kupata makazi nafuu, mikopo ya familia na ruzuku kwa ajili ya malezi ya watoto. Serikali inaamini kuwa changamoto ya gharama za maisha ni moja ya sababu kuu zinazowafanya vijana wengi kucheleweshwa kuoa au kupata watoto wachache. Hata hivyo, juhudi hizo zimekuwa zikikumbana na ukosoaji mkubwa kutoka baadhi ya wananchi na wanaharakati wa haki za wanawake. Wakosoaji wanaamini kuwa badala ya kuhimiza watu kuzaa zaidi, serikali inapaswa kwanza kutatua matatizo ya msingi kama ukosefu wa ajira, mfumuko wa bei, uhaba wa nyumba nafuu na changamoto za uchumi zinazotokana na vikwazo vya kimataifa. Kwa vijana wengi wa Iran, kuanzisha familia kubwa imekuwa jambo gumu kutokana na gharama kubwa za maisha na hali ya kutokuwa na uhakika wa uchumi. Kwa upande mwingine, viongozi wa Irani wanaona ongezeko la watu kama swala la usalama wa taifa. Kwa mtazamo wao, taifa lenye idadi kubwa ya vijana lina uwezo mkubwa wa kuwa na nguvu ya kutosha, jeshi imara, pamoja na soko kubwa la ndani la kusaidia uchumi kukua bila kutegemea mataifa ya nje. Katika mazingira ya ushindani wa kisiasa wa Mashariki ya Kati, Iran inaona idadi ya watu kama silaha ya kimkakati inaweza kusaidia nchi hiyo kuendelea kuwa na ushawishi dhidi ya mataifa mengine yenye nguvu katika eneo hilo. Aidha, kauli za Mojtaba Khamenei zimekuja wakati Irani bado inaendelea kupona kutokana na madhara ya migogoro ya kijeshi na mashinikizo ya kiuchumi. Vita vilivyohusisha Marekani na Israel vimeacha athari kubwa katika miundombinu, uchumi na baadhi ya maisha ya wananchi wa kawaida. Hivyo baadhi ya wachambuzi wanaamini kuwa msisitizo wa kuongeza idadi ya watu unaweza pia kuwa njia ya kuhamasisha uzalendo na kujenga matumaini ya taifa katika kipindi ambacho wananchi wengi wanakabiliwa na hali ngumu za maisha. Kwa sasa bado haijulikani iwapo wito wa Khamenei utapokelewa vipi na wananchi wa Irani, hasa kizazi cha vijana ambacho kinaonekana kuwa na mtazamo tofauti kuhusu ndoa, familia na uzazi ukilinganisha na vizazi vilivyopita. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.